aja ne ke wa ni mo katani ogu ai ne ke ke kira ko kem wa ni mo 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 ti ko ko bi ta kana ka ya na goma wa ndi ndira bireria ko bi hevu eh ne ke wa ni mo to ikore ha More than. Why did you? Wadiate, no akurakaria. No akuhure mami. Kuri mudu akwira uno. Jira tu mamu. Uno wake akwira mamu kwira u. Kingori atiriri. Niki okoragwa gikiundu nani? Ate. Ukire mwega, guti problem ukoragwa nayo. Asha, de form 1, girote fithia kwira ri kone principle. Ai, uri hau mamu nenda kwira. Icio ndende tututiaririe. Ngikwira mau mari maheni matheri. Mine ni ndihaga fithi aku ndu onaga ngitwara fithi. Haya. Day form 2. Gira uniform ira jikiraga na shopping ira jikaga ni wongoragira. Onie. Aja e principal. Ku ito maheni. Ngwiraga andu awe iruni aingi na matinge kwendera wega. Mono rika ire tukega makenda gukunyaria na gukunyaria githomo ini. Eh? Tie gwiciria uhoro wa andu makire. Kai umuthi guthire atia. Ni mwole principal chekire tu assembly. Uwe kujiri ate, kakwekiri ate. Ako liga. Eh? Ako liga. Amefanya nini? Full attention. Oh God of all creation. Bless his son and creation. Justice be our shield and defender. May it dwell in unity, peace and liberty. Bless him without him in our borders. Muriega. Muriega rege. Muriega. Kiroko giki ndire mundu mukenu tondu arutwa aria mafatie guthambia cioro matiraruta wira wa uria gufatie makianjiririo ni Edwin Mwendwa, Daniel Njeru na Justin Kimanthi ni mafatie kuona mwarimu Faredi athira. Mwarimu acio ni arutwa aria mataruta wira wao. Wanione baada ya assembly. Odoge goda kugani atirire igeranio ni cirathie na mbere na arutwa othe ni mafati gukorwo ma maikare makirite nigetha igeranio cithie na mbere uri agufatie na ndari kio horocio arutwa muriega mithenya wa muthi ndina gikeno muno Geda kumu menyi thiate, dhukuri no ito nwele kite wega muno, kigela ni ine kia madhafu kaunte o the aebu. Odoge ni ate, siyana alutuo ele kumia dhukuri no neo mara hota ni ete, kaunte ngima ya aebu. Na negu mudho mela nea, wabele ni Beatrice wa Irimu Makothe, Mutikali gani nilo mwana one wa principal. Lazima upate kitu kadogo. Kana mwezi mpigie makofi nyingi.
Mwana hiki odaga kaki? Mutabia. Kwa hivyo na inyo muko da mweke wegato wa sio. Nigeza mukahewi kiheo takeu. Wakele na ake ni Beatrice Wairimu Kagure. Can you go back? Can you go back? Who did it? The assembly is dismissed. Do you know what I'm going to do? Could I have given the same admission numbers? For how long is this going to haunt me? You shocked all of us. Mwalimu kaiko na the natodo. But that girl is very indisciplined. Just let her be. Good. Madam Maira, kiyo nikyo nguwende leta. I think when you talk about mwana matara nyithone and wale in this compound. That girl is so indisciplined. She must leave this school at once. Ate? Mwana ula togoli accounting ima madhafu adhiye. Curriculum master. What is the moment I will vote Tamaruma and Gokoe? The girl is leaving the school. That's what I have said.
atongori kanarege kutongoria. The girl is leaving immediately. Dead of morning in this school. Class teacher, you are class teacher from 3 North. Yes, sir. Mwanosio akorwai gukuna kwao. And you liaise with the deputy. Bwana deputy. Yeah. You clear that girl immediately. Sign the leave out. Aende. You don't want to call the mwalimu. She's already left. You see? So indisciplined. Have you ever heard of that? Ameenda nyumbani? Tell me now. Let the girl live. That's what I've said. Nanda kasoke guku. Uwezi ya juwezi. Respond to such. Do you go now? Why do you want to go and ask your kids? And again, that you get cleared from the register. And Simone, why issue? No, really, more. On a quiet moment, I'm to wait a little bit. To take your performance here, can I go at a performer? No, I don't go at the accounting, my mother. No, more. Why do you want to go and ask your kids? Dionaga na mitu wa miuru. Sari mwini ndi zama ya kaane kwa mkoro wa mwa njibiri netu wa kasi ya njibiri. Madam Maira, why are you not talking to these people? Matiyo na kama kenyi, tandeto neta kwa netu wa kasi ya shiende. Now, Maira, on this, wairi munda mkome na moku, nanda kasa, okay? So, can you clear, can, let her clear from this company? Sari mwini naye ni nini ya tanisu? Hello? Hello? Excuse me, I'm going to go to the motor. Hello? I'm going to go to the motor. I'm going to go to the motor. I'm going to go to the motor. No, I'm going to go to the motor, please. I'm going to go to the motor. I'm going to go to Why did you walk out of the way? You are not going to be a You are not going to be a criminal. You are not going to be a But he is a criminal. You are not going to be a criminal. I am going to be a criminal. What are you trying to tell me? You are not going to be a criminal. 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 Guira kawanyo neti otuko ni ukonyo na muthenya. Ndambuka rucio kiroko twarie ndeto ici. Ah, ni sawa. Na wana waga guka, guka ugwetha kuu. Eh. No uke uya tirire gutiri kauri ingi. Wairimu is there to stay. Tongi wako wangu huuragira. Igimu chikwara gine principal? Niko muhurira. Ona nikutire nda kumuhurira. No niko muhurira uri. Leo, as I have just said, tu wa irimu no wakiria from school, nandika mwana wuku. Kogo that one is clear and we are through with that. I think that's okay now. Mwalimu, ni musiali orenda wa irimu wadhi kana ni orenda? Wana depi the principal. It doesn't matter no recurrent that you can I carry Goku. Near the principal is good enough, I demand that I carry Goku. She is clearly Naniko Yaradi. That's all. Good issues. I call you money about the year. You know, I knew it or a clover made I get a new that you can have. Okay. Okay. Marimo, could you go over one deity? Nanny will cross the chari. They went in Danova. Okay. Sawa. Excuse me. Curriculum master, as you leave, we'll make sure no one clear an account secretary. 20 was here last week.
Nawe class teacher. Make sure no adhi kwa director of education ukadhiria kesi ile ya chronic absenteeism na nakubarudha. You can leave. And I think that one is okay. No mwalimu ili tuwete gari haiki yo next week. Mwalimu, accounts are usually due on demand. That's all. Hey, mwalimu, ni kwa nati ili tuwete gari haiki yo next. Anga mutia tu andu wauke mono si mnini wa juwache. Si muende le? Si muende? Kesi ya dhili andu vimo karekia chida sienyi. But I think I'm through with that now. Leu mwalimu kukwa datuke wa ilimu wate. As you wish, wale mkenda weka na kaya ya free. Kwa adhoka, kwa adhoka. Na wale ni wadhoki ya maudu. You guys, amjuangi kusoma environment. Amuko meona ame kanda ju. Nge tulia. Asa, if you can't beat them, you join them. Meni, kare na kadhi. Namona kedi oko vambesa last week na imo. Thank you.
Karibu. What? And we need like 50,000 in like 2 months. You
know, even my own family is suffering, surely. Is your person going to get a temper? I have an issue with my finances also. Kaleo, hane koko yule kaleina. Niwewe o hile. Naendole sidi ya wewe. Hauduku ilitaka. Na titali ya tuwale universe tedagu itigagira. Ati hagu huwe yete yo. Mambo ime change. You be responsible or not. Ne, wailimu nye konenda dha au mashukuru yo. Simple. Ukai wigu waga nako. Let it sink in your mind. Wailimu dara umakou. Natakuma. Kuma kwa wailimu kou. Ne onyo ni condition. Wene wauma. Oke okay, kulio guthi. Wailimu mutilati gana nake. Wailimu na unginyadho mere hale hivi yali. Wadha kandira dikwa ministry. Demere you are harassing my child. Ushio ni wambere. Wakele. Na ojigwe. Roshio rororo wakia gukia. I'm bringing back my child. Mwana wako ndera mure ya shukuru. Riuri, mwalimu wa Gatondo Secondary School. Mr. Makothe, ni uranyo chai? Ah, Mr. Kunyo chai. Idio ni urare? Ah, ndikule ya hamoke. Ah, kikondu urare, ali, then wake up and go. I'm going to go to the house. My wife. Yeah. No, I didn't get it. Hey? Edo airi. Yeah. Uachane na mtu wangu. This is my man. No, my wife. Tula. Ita. Hello? Dina kuira tiriri. Ikateni. Utie uthu utigane na kuthumbura muthuri wakwa. Ate muthuri waku? Yeah. Leave my man alone. Ikateni my wife. Eh, que te digo que ni tú digo que Edo va a ir mono con gora. Ya no hay. Me hago con gora de día cuando su cuerpo yo ni muere de acá te va. Please, please, no hay. Aló, da cuero tira en la burbuja o algo. A ti no es. Sí, claro, acá está. Están muy rudos.
Mwalimu, tuwe na kesi siya siya na hili igiri, siya form 3. Kuma hidra madhi na mili tama matri mara shoka, na kuligana nore adi mwaili. Siya nesho ni kora wana dhe na mune na munu office. Huko na tutuke mata hidi yate. Asiyo hii, tiga mambe mekare musia. Mangito la ino asia titimete kira kuliva office. Yes, come in. Buddy, I'm worried. Zuri. Marega? Eh, Tariaga. We. Sama, sama. Chita wakagule? Eh, karibu. Kanyina waidimu? Rawa from 3 North. Eh, madashokia. Karibu. Wanooneke class teacher, etawa Mr. Muna. Okay. Eh. It's a pleasure. Tote diate? Timuye tutake shokia? Eh. Siri ya waidimu, era ya ofisi ya principal. Ate? Principo ni kio kandiru na yo. Oh, okay. Alikuwa? Uh-huh. Tudalikuwa? Ako soka dhasi gana? Na wangarusi wa. Adhira mwasamaniyo. Kwa huo? Une mwasoke na mwana, mwaga wakarusi wa. Ate? Joke na mwana mwushi? Negata mwakalia na principo. Mwana fati kukoro wale shukuru. I'm even sorry. Aro kile mwushi ya limo la kalu. Wena wende wewe tumikira gira tumirioke mwushi. None atirele, diadhi na mwana. Mwana yangu ikara huko nitulali na mwalimu huko. Aku ikara huko. Mwalimu munene yoka le tandeka hau umwe nika gure. Leta ringo litikana. No te toto tira mwana omonde. Ndio ka ni raji kwa ndiraguga. Ndauga tiriri kuti mwana ndiraji nake. Mwalimu. Ndia gushoke shukuru. Udome wega. Ikuta roto ve fote. Mm. Mbaka kira. The moist litmus paper which turns from red. Is it going to turn from red to blue?
Yes. The red litmus paper, the blue litmus paper we transferred. So you use, do you use a moist blue litmus paper or a moist red litmus paper? Oh, no, pero mana toque que era aquí. Ndirakwira tiriri ndiukanira njigwa ni mwana ndiracoka nake muci mwana no nginya aikare gukwari cukuru no ndikire ritwa kagure umwire atiriri ndahire mwana mwire ndahire mwana period manyita ndukwara ni ndovirie gutige mwana goko eh ano abi nanyareki ya No hay, es un equipo en Baya. Cabeza, no hay. Ni hay, ni hay, ni ¿Qué es eso? I'm going to meet your deadlines. Pero qué. Hey, ¿qué dije yo? Learn to meet your deadlines. Anyway, ¿qué pasó? Mr. Muna, who is always absent, ni moleki kumaki. Who are you? Finish your work. Ndosi wenge ni pasó music festival. Mas intento ni marosio. Nada te cae para todo la timusión de. Toca a todas las olvas. Eonga timia solo vas. Hey, ¿no le gusta tu reinete? ¿Usó que gusta tu gada di? Hey, ambori que coma aquí. Ay, alfea. And by the way, all glasses must be attended to. No ama igual. Uy, mucho tren si no. I think I'm going to go to the house. Asha, no, coina, coina. ¿Qué es lo que yo Na, by the way, ¿cuál es pesa ya conference en que peleca music festival? Imagine. ¿Dónde puede ir? Hey, my friends, ¿qué es lo que está? Vengo a ir a tu. I said, I should not report back to this school. What's happening? I'm going to go to the school. I'm going to go to the school.
You should follow instructions. You mama kagia mono you people. Temwa geria. Na kwa pisai. Uyu airimo. Adire kera adire. Isi airimo ne kwa nagare mwangi makangari kwa tiri. And you are aspiring to become principal. Is that the way you will be running schools? You have to follow instructions once you are given instructions. Mwalimu. Kana hii heka uduka geo itodo siro no kulimu. Wani ndo mwala tura mwadi kageria that. Yonde mwala mburi ya kaundu kaundu. Nini mwala digeria? Let her go home. You teachers, I cannot imagine this one can happen. Anaitwa nani? Beatrice. Anaenda nyumbani saa hii. And class teacher, I will hold you responsible if Wairimu does not go home. Shika. Namodhiye. Okay, yes. You should learn to follow instructions, you people. Kijana kuja. Kuja, kijana. Yeah. Diva pia na kuna ngere Beatrice. Where do you need ngere Beatrice? Last teacher. Niangu kweli. Hi, leave out. Kwani mefanya? Mbuni shikia nikasikia. Christopher. Ye. Tenua utuwa maru eno. Ngati class teacher anduma. Yake. Kikiyo kamuri yiko la tinda kwa kengia. Ha? Sawa. Hello. Edo airu mama ni ndi na dio era. Ne tondu ndato iria turaragie guru tutina rekia kwaria. Diko die ne menda kumenya. Mutumi ocio rocire thimu igoro na vura nuriku. Nduna mbira. Nora menya wana nora numire. Ah. Guogo ka kanambuke tambotige neo na wairimu aukite wairimu nenduwe kuigatwa no daddy neke gross misconduct kwa wairimu korogoe na dhene antispirin. Na wewe ngatwa ne yaguo. Nuko na nyoni edatu miro maru. Aya.
Kwa guwa inandwe. Emburi ya kwa emuroge. Tatonya nyombo nyunya gesa imbuke. Edo wairimo. Kwa ngata wairimo kwa dhiate ya. Oyo wego kumosie. Kwa kuembi tresi wairimo ya gana fomudiri. Edo wairimo kora luta wera waku wate anduko ino. Ah. Wairimu, nikuwa kwe Beatrice, wairimu wenge kila dhile kenyu. Ii, hewe wita kwa Beatrice, wairimu kagure. Hmm. Okay. Ah, huwara huwa nikewe ingatiru wetewe? Ndiyo, nui no maru wa de hairu. Ndadhye ofisi dako rada didari kuo. Hmm. Lewe, tondofa ya wanadhai. Rakini mam, niki yato mire modu te alliance, moda head school. Na wairu mo? Ha, nero nene ko lo teru kunjure. Lewe, yiden dona ko gue ang gata ko ay, wakala ko gue kaga musi. Menya nede na wambia wairu mo. Tareu na kuire loni. Ananginya nyombe no tugiaka. Kutimbe sana agwataga. Wairi mutura sokire to agura broti town. Ide dra ririkana. Yo me yawa na broti yo nimbia nirakuite. Koguo ginya riu ndirona mbia. Na Ora uga agwo no gwata gambia men tuko ino wairimo ndirere wa ni maundu maguo. Nigo mbia ina sio no gwataga. Wana mbere nino na guku kwina mbia. No riu wasokire kwa ya no garuruku. Na nie mandira menyani ate kurathi. Tondu mbia siake ndimenyaga ithie sako. Ananginya kumbere ithie anda mbere ithagia. Tewa hili mumaundu ni manene kwa mutangirewa. Tondo wa nani ene nagire thayo nondo wa mundu wa musio. Mwona di. Tu mea maundu mamwe. Mwa girewa ni kuwele ya kwa. No, ni turafo ya ngaitu. Ni kukose njia. Tu mwa tuikadiri na wete kio. Sawa mam. Ni gushoka zikuru. Sawa irimu. Ndo kama ke maudu na mako wagira. Nigo my daughter. To kama ke. Dio dome. Na we umeririe. Na mogera ye kwari na dadi muno. Sawa sawa. Kevin. Na ndo gasoke na buba. Sawa. Aya irimu. Edo wairimo. Omenye nindira dhaka ne wako kumusi nginyari u. Uu anamuana taruriuri ola vuri vya kithaka. Nwa kutudhini ya kuku. Oke, oke. Ni wanandira kuerewa. Nwa kutindoke no githia mundu wa vao. Ah. Oke. Okay.